Karibu kwenye chaneli yangu ya M.matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia kwa sasa. Lillian Nganga ambaye ni mke wa mwanamuziki wa kufoka Juliani leo amesema kwamba mtoto wake anaitwa Utheri. Kupitia kwenye Insta stories yake, Lillian alikuwa akisherekea mwanawake ambaye leo anaadhimisha miezi miwili tangu azaliwe. Amesema kwamba kama mama amejawa na shukrani. Na nitanukuu tu kwa lugha ya Kiingereza. My boy Utheri is 2 months old. Mommy is so grateful. Lillian alisema maneno haya, yani kwa Kiswahili, anamaanisha tu kwamba mtoto wake wa kiume anaitwa Utheri na ana miezi miwili leo. Na pia Lillian amesema kwamba yeye ni mwenye shukrani sana. Utheri ni jina la Kikuyu, jina la lugha ya Kikuyu ambayo linamaanisha mwangaza. Haya yanajiri tu baada ya kuwepo na tetesi siku chache tu kwamba Lillian na Juliani walikuwa wamefilisika baada ya mumewe kutania pale kwenye mtandao kwamba anataka msaada wa kifedha. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, kucomment na hata kusubscribe na vile vile kushare ili uweze kupata habari hizo kadri zitakapotokea.